Tunataka chama chetu kiwe na nguvu zaidi, na ni chama ya ukinga. Na vile unavyojua, tuko katika msento ya Azimio, tuko pale na Waipa, tuko na Jubilee, tuko na DMP, tuko na ODM, tuko na vingine huko ndani. Na kama kila chama iko na nguvu ya Azimio hapo ndani, nataka Jubilee itarishe na hivi na Mungu. Na wapi kuna hivi? ODM sasa tunaanza harakati kusajilisha wanachama katika chama cha ODM. Baadaye mwezi wa Aprili tutapata uchaguzi ODM kuanza mashinani hadi juu. Sasa ni wakati kusajili watu kwa chama chetu. Na sasa tutakuja Pwani. Tulianza Nyanza, tukaingia mkoa wa Magharibi, tutamaliza wiki ijayo mkoa wa Magharibi. Wiki ile inayofuata tutakuja Pwani. Tutaka vijana, kina mama, wengine ndani ya chama cha ODM.